Umemweka wapi? Umemweka wapi? Tulimweka mbali. Mbali. Mulimweka mkiwa na nani? Wewe ni nani? Sisi. Ni nyinyi nani? Nyinyi ni nani? Tulio. Yeah? Nyinyi mulifanya nini? Atimwezi kubali kushindwa? Yeah? Simshike mkono, mshike. Acha hivyo amekuta. Na kuuliza wewe ni nani? Ni sisi. Nyinyi ni nani? Eh. Nyinyi ni nani? Unatujua. Yeah? Nyinyi ni nani? Unatujua. Yeah? Mnaitwa nani? Nyinyi ni nani? Sasa. Eh. Aki huyu ananga kichwa mzuri. Yeah? Atisikwagi na kichwa mzuri? Huyu mwana. Yeah? Huyu mwanamke. Na kuuliza who are you? Wewe ni nani? Atrede. Eh. Paga toria. Hey. Atende amuria ke? Toria tiare. Dira kuria tiriri. Wewe ni wewe? Eka tiriri. Eh. Digana Beatrice. Yeah. Beatrice. Digana nao? Ameoba. Kweli? Eh. Ameoba. Eh. Mungu alimpea vitisho mingi. Nani alimpatia vitisho? Mungu. Kwa nini? Akakuja. Akaambiwa haraka. Eh? Rudi. Akarudi, arudi wapi? Kwa kazi ya Mungu. Kwa kazi ya Mungu. Kwani ulikuwa mmempeleka wapi? Atirire, hiyo ndio tu amweheredi. Ninyi mwenao? Eh. Mwamweheririe mke moto warako? Atukwa bali. Mlikuwa wapi? Asa. Mlikuwa wapi? Huko tu. Huko tu? Ai. Mwamweheririe no. Ni wana tutirake ni wakurathie. Eh, oh, ni mwanali gwa kuria kurathie? Ukite ati ari. Ati okite ati. Mwamwigatire niki? Tuliuliza kama amekuja kutembea ama amekuja kabisa. Sasa haogeaki. Haogeaki. Haogeaki mtu. Eh. Ni nani? Ni nani? Nyinyi ni nani mlimweka bali? Wewe. Nyinyi ni nani mlimweka bali? Wewe, shut up. Nyinyi ni nani mlimweka bali? Yeah? Tutamaliza hii maneno. Maneno gani? Fire is on you. Hey, Ndiyo moto. Sema wewe nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Hapana tunakuaga. Yeah? Tunakuaga tumekula kiapo. Oh, ndio hiyo moto sasa. Ndio hiyo moto. Utasema ama usemi? Nyinyi ni nani? Eh. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyue mulia. Mwekili atia. Nike mwekili. Mwamwekili atia. Mulimweka bali. Mulioba. Akajipata ako peke yake. Mulioba nyinyi na nani? Ni nani? Nani aliwatuma? Oh. Nani aliwatuma? Kwa nini ali... Mushike, mushike, mushike. Mushike. Yes, basta. Atakudunua bali. Mushike tu, mushike kamili, mushike. Mushike. In the name of Jesus, right now, wale walimufuga wako hapa na sisi. Wale walimufuga ni watu watatu wako hapa na sisi. Wale walimufukuza wako hapa na sisi. Ni nasema nani mlioba mkiwa nani? Hey, unaamini utuwe. Ndede moye. Mwego huko. Dhaishi mwego huko. Ah, yeah? Dhaishi mwego huko. Murutete wero liko. Murutete wero liko. Oh, muri mujaribu aende tena akarudi. Tena amerudi. Le ukumbani na hau hinya wanyu ni wathira in Jesus name. Wale walimfukuza ni washirika wa hapa, tulikuwa nao pade ile ingine.
na walieta wakaomba siku saba. Na wakalete sadaka kwa madhabahu hii hii. Ndio nilikuwa nawaambia wachawi wa hapa ni wengi. Walileta sadaka hapa hapa na wakanipokeza sadaka hiyo na nikaiangalia nilikuwa na namba 7. Ni marafiki zake. Na ni marafiki zangu wa bere. Marafiki zangu wa bere. Walikuwa nangangania kiti. Walikuwa nangangania mamlaka lakini kutoka leo. Maana hii ndio nilikuwa naokojea. Kutoka sasa. Niliwaambia juzi. Kuna kitu niliwaambia? Niliwaambiaje? Niliwaambiaje? Nini itafanyika? Yeah? Niliwauliza kia ile mzee kiali yako wapi? Very soon mumepatiwa siku 7. Mnajijua. Mumepatiwa siku 7. Mujirete hapa. Failure to which from today count na mu count you will see the results. Ime coincide na lile situmianza na nyinyi. Kwa sababu hiyo demon lazima iishe. Ni watu wamenisumbua for the last 2 years. Wamenisumbua mpaka kuniwekea chakula madawa. Na wanafikiriaga siwajui. Wanafikiriaga si mimi nawajua. Nawajua wote. Huyu walimfukuza tu. Na hata naedaka na wauliza Beatrice ya direko. Tetika na Beatrice. Nero wakoro wana moru. Naeda kwa mwingine. Beatrice ya direko. Tetika na Beatrice. Nero wakoro wana ole akoro wana roho moru. Unano ole da wako uidhia kanitha. Beatrice ya dire todo. Eri. Wawidi kati ya hawa. Wanatafuta toro dark adehadisamu. Sasa walikuwa nafikiria juu huyu ndiye alikuanga na huyo mwingine mmoja ni mwanaume. Walikuwa nafikiria sasa huyu nilimwambia shikilia ukwe resident pastor wakati si yuko na ubiri. Alikuwa naendesha mzuri. She was very good. She was very good. Mara moja tu jioni moja akapotea. Wao wakakuja kuniuliza, "Eni unaamenya Beatrice Daroka adikoishi?" Kujua kutaka kujua dawa kama inaendelea kufanya kazi hata kwangu. Maana walikuwa amenikoroga juzi. Juzi. Ni siku gani Doni ulinikuta huko kwa ofisi kama nimechanganyikiwa kiasi? Eh? Ile siku ile nilikuwa kama mgonjwa. Ni 2 weeks ago. 2 weeks ago ndio nifuge hapa. Wow. Walijaribu kitu kingine mimi sasa. Hello. Eh? Kwani wanafanya si wanafanya kazi ya mtu mwingine? Ni ikapana iishe. Wenyewe ndio wataisha. Wenyewe wataisha lakini hii haitaisha. In the name of Jesus. Wenyewe ndio wataisha. Yaani nilikuwa mungeke. Polisi wakanijaribu na sikuwa najua Yesu. Siku nilikuwa nasema Yesu.